Wakanisaidia nilipita hapo. Ukipita rais yale hapo chini kidogo, kuna kanisa, kuna kashule. Hizo tu ndio utaandika. Rais jao. Basi ni tofauti na roli. You can't. Basi ni tofauti na roli. Na nimeambia huyu jamaa nikwambia basi itasombwa. Look within seconds. It's gone. Na huyu jamaa aka insist inaweza enda. You can't. Basi ni tofauti sana na roli. Kwanza hiyo ameua watu bure. Hiyo ni watu wanakunywa maji hapo ndani. Kwanza yule mama ameangukiwa. Yes. Na hiyo basi. Good for once. Es una vez.